Lakini leo nataka nitamke kwenye bunge hili, rais anafanya kazi nzuri sana na aendelee kuifanya. Bahati nzuri tumekuwa na rais kama mbunge mwenzetu kwa miaka 20. Anatujua wabunge, anaijua nchi, anajua namna ambavyo tuna tabia za kuzusha, hawezi kubabaishwa na maneno yanayotoka humo. Tumekuwa na malalamiko katika nchi yetu kwa miaka mingi sana kwamba serikali yetu inalindana, mtu anaharibu hapa anahamishiwa hapa, mtu anaharibu hapa amekuja rais wa mabadiliko, ukiharibu unakwenda kwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nalisha wala hakuna mtu anayeshindwa kumshauri, ila nataka niwapongeze sana. Mimi mara chache sana huwa nawapongeza wabunge wa upinzani, lakini safari hii nataka niwapongeze. Nawapongeza kwa sababu wamejitoa muhanga. Wanaposimama kusema serikali imefilisika, msifikiri wanaisema serikali, hapana, wana sehemu wanayolenga. Kwa sababu ili ujue kwamba huyu mtu amefilisika, kuna vielelezo. Cha kwanza, lazima ashindwe kulipa madeni. Mtu akishindwa kulipa madeni, jua amefilisika. Kwa hiyo wabunge wa upinzani, acheni woga. Badala ya kusema serikali imefilisika, serikali inayolipa mishahara, serikali inayokulipeni nyie, serikali inayosomesha watoto bure, badala ya kusema imefilisika, tamkeni wazi kwamba Mbowe umefilisika, maana umeshindwa kulipa madeni. Kuna sababu ya kuzunguka zunguka, unapiga kona, wewe utuambia sisi tuje. Tuchukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Ameteua wakuu wa mikoa wengi wazuri, lakini wachache nitawataja hapa. Wa kwanza Mrisho Gambo, nampongeza sana. Wa pili mkuu wa mkoa wa Dodoma Lugimbana Jordan, nampongeza sana. Wa tatu mkuu wa mkoa wa Mwanza, nampongeza sana Mongera, anafanya kazi nzuri. Rais anawajua watu wake, anapowapanga anajua kabisa. Big up sana Dr. Magufuli, endelea kufanya kazi, ukiamini kwa watu wanaokuombea. Na washiwa bunge, nataka niwaambie msamiati mgumu sana. Ni bora mtu ufe mawazo yako yabaki hai kuliko mtu uwe hai afu mawazo yako yamekufa. Huyo wewe umepotea kabisa. Hatuwezi kuogopa kuchukua hatua. Leo hii tunasimama ndani ya bunge hili, tunasema utumishi ni uti wa mgongo. Kwenye utumishi haitakiwi kuingia siasa. Inakuwaje mtu aliyefikia level ya kuwa mtu mkubwa mpaka katibu mkuu leo bunge wa Chadema? Alianza lini? Alianza lini? Lazima alianza akiwa huko huko utumishi. Ndio maana lazima tufukue kila sehemu kuangalia tunao watumishi au tunao watu wanaopiga porojo za siasa badala ya kufanya kazi. Lazima tusimamie nidhamu. Kama kuna mtu anafikiria kwamba eti tutakuwa na taifa ambalo halina mabadiliko, haiwezekani. Tumeyaomba sana mabadiliko, tumelala, tunasisitiza kwamba tunataka mtu atakayekuja kubadilisha. Kama kuna mfanyakazi anaenda kazini akiwa hana hakika kwamba ajira yake ipo, sawa sawa, yeye akachape kazi. Kazi peke yake ndio itasababisha ajira yako iendelee kuwepo. Kwa tusidanganyane hapa, waheshimiwa wabunge, tunasimama hapa kwa kusema oh, kwenye kikao cha chama cha wabunge CCM wamepewa hela. Wamepewa hela na nani? Mbona nyinyi mnachangishwa kila siku hapa? Wabunge wanachangishwa kila siku milioni moja moja, wengine wakoja wanalia. Lusinde, angalia message hii, tunatakiwa tutoe milioni moja moja kwa ajili ya kesi. Mbona sisi hatuyasemi yenu? Sisi tupewe pesa na nani? Wabunge wote tulipewa fursa ya kwenda kukopa, kila mbunge kakopa, wengine wamekopa 200, wengine 300. Leo hii uje upewe milioni 10 ili iweje? Ni kutuzalilisha tu. Msitukue fursa hiyo kutuzalilisha. Wabunge wa nchi wote wa upinzani wa CCM tulipewa fursa, tumekopa hela nyingi. Hakuna mbunge wa kuongwa milioni 10 wala wa kupewa milioni moja. Ndio maana nyie mnachukua hela zenu kukichangia chama chenu, hakuna mtu anayewazungumza. Kwa hiyo nakushauri sana, nakushauri sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati huu ambapo tunazungumzia mpango, baada ya kuwa nimeshawapa dawa kidogo, ni vyema tukajikita kwenye sekta binafsi. Serikali imeambiwa uti wa mgongo ni sekta binafsi. Sekta binafsi, rais anakwenda kufungua kiwanda, kuna watu wanapiga kelele tena, mnaenda kwa Baresa. Ah, sekta binafsi, kuna mtu mjasiriamali jamani katika nchi hii anayemfikia Baresa? Sasa vipi Baresa akimuita au akimwomba rais kwenda kufungua kiwanda chake, uhalamu wake uko wapi? Au Baresa kuacha kuwachangia wapinzani ndio imekuwa nongwa? Mara shangaa unaanza kumlaumu wetu, kwa nini rais kenda kufungua kiwanda cha Baresa, kampa na ardhi? Kuna vivutio vya kuwafanya wawekezaji wa ndani nao waweze kuwekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuombe Mheshimiwa Waziri Mpango, kelele unazozisikia, uchumi wa ndani una booster yake. Booster yake ni kuwalipa wadeni wa ndani. Ukiweza kuwalipa wadeni wa ndani, hela itaonekana mtaani na hizo kelele zitapungua.
mnapokumbuka madeni ya nje ni sawa, lakini kumbukeni na madeni ya ndani. Kuna wazabuni mbalimbali waliofanya kazi kwenye serikali, hawa wakipata pesa, mzunguko wa pesa ndani ya nchi nao unaonekana. Kwa hiyo tunawashauri serikali, muangalie pande zote. Mnaposomesha bure tunaona, mnaponunua ndege tunaona, tunajua yatasemwa mengi, lakini endeleeni kufanya kazi, kwa sababu hata Mungu angeleta majadiliano na wananchi yasinge hicho kikao kisingeisha. Ndio maana ukaona akakaa mbali akaamrisha, kama ni mvua mvua, kama jua jua. Mwambie rais tunamuunga mkono, kazi anayofanya ni njema. Tumepata rais wa kunyooka, akinyooka na jambo linaenda kama alivyopanga, na ndicho tunachokitaka. Kuna watu wanalalamika hapa, rais anafanya kazi yeye mwenyewe. Alafu mimi nashangaa hao jamaa wanasema, alafu wanajijibu wenyewe. Wananikumbusha Sauli kwenye Biblia, alipokutana na kibano cha Mungu, Sauli alisema ni nani wewe Bwana? Yaani aliuliza swali alafu akajibu kwamba huyu ni Bwana. Ndio hawa. Huku unasema rais anafanya kazi zote, huku tena unabadilika unasema rais anawatisha watumishi. Mtu anayewafanyia kazi zote atawatishaje za wakati kazi zote anafanya mwenyewe? Tunataka rais anyooshe nchi, na tuna uhakika Magufuli nchi hii atainyoosha kutoka pale ilipokuwa imeishia kwenda mbele zaidi. Na nawaambia moja ya vitu ambavyo nataka Watanzania watusaidie 2020, nchi zetu za ulimwengu wa tatu hizi, kuwahi kila kitu nao ni tatizo, hata kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi tuliwahi, ndio maana mnaona hoja zenyewe. Mheshimiwa Lusinde, naomba umalize, muda wako umekwisha. Nimalize sasa, unaingiaje bungeni kujadili kaptula ya mfalme wa Moroko? Hiyo ina uhusiano gani na matatizo ya wananchi? Kwa hiyo